Na kwanza sikawa na biashara, tulikuwa tunaumia umia hapa hivi. So nimefurahi sana na serikali ya Jubilee kuanzia 2013. Nimeshukuru sana kwa hiyo maendeleo mmefanya. Hii ubenzi wa barabara, daraja, mmefanya vizuri sana. What I can say about it ni at least nimefurahia kwa sababu kitu ya kwanza mafuta imeshushwa. Na unajua mafuta ndio inafanyanga kila kitu ipande. Mafuta ikipanda, cause ni transport, kila kitu inapanda. So njuu wameshusha, tunajua vizuri ya kwamba vitu nyingi sasa zitaenda chini. Vitu zile zinatumiwa na mwananchi wa kawaida kama unga, mafuta ya kukula, unajua zilikuwa zimeenda juu sana na mwananchi akasikia amefinyika. But now I know zitaenda chini juu ya mafuta. Chali nimefurahia kwa sababu tulikuwa na shida kubwa sana ya mafuta. Sasa unaenda unapata hata kwa lami imekadzab kwa sababu hakuna mafuta. So inamaanisha moment kama bei ya mafuta imeshuka, definitely mafuta itarudi tena, itakuwa to normal. Another thing, kwa mafuta iko imeshuka, everything is good. Cause unaenda unaangalia vitu kama za vibanda hivi, for example those wenye wanatuletea viazi. Kuna viazi kwao ya wanatuuzia at 80 shillings, not because viazi hakuna, lakini kwa sababu ya mafuta. Wamecharibu isipokuwa wamekuwa kidelay sana sababu ajua watu wameumia kwa ile muda ambaye mafuta imepotea, wakati mafuta kumekuwa na issue ya mafuta. So at least wamecharibu isipokuwa huenda wanatusipaisha kwa ile muda tu ambaye watu wamekuwa kiteta sana. So siwezi chua kama itachukua muda mrefu ama kwa muda tena itakuwa imebadilishwa. Tusikie tena tusikie mara huo mafuta imepotea. Tuko vibaya sana. Hata mshahara ukipata inaenda na siku moja. Juu kiangalia maisha yetu vile tuko, maisha iko mbaya sana. Kusema ukweli, upande wa maisha katika uongozi wa Jubilee, hakika tumekuwa na shida sana upande wa bidhaa, hasa zile vitu zenye tunatumia katika nyumba kama vile vyakula. Kila siku tumekuwa na shida, hata mshahara yenye tunapata imekuwa kidogo kwa sababu majukumu ya nyumba imetushinda. Bidhaa zimepanda bei, mafuta imepanda bei. Matarajio yetu ilikuwa ya kwamba bidhaa zishuke chini ili at least tukaweze kuwa na nafuu, ili tukaweze kuwa na matumaini hata ya kuishi Nairobi. Na maoni ya Wakenya kuhusu swala nzima la bajeti.